Katika hatua ambayo bila shaka itaanzisha mzozo wa kisiasa, Seneta wa Kitui Mheshimiwa Enoch Wambua amevujisha leo mpango wa kuboresha muungano wa Azimio One Kenya wa Raila Odinga kwa njia ambayo itamletea Rais William Ruto kichwa kikubwa kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, mwaka ambao utakuwa ni wa kuweza kubebea nani ataweza kushinda uchaguzi huo kama Raila Amolo Odinga huenda akaulizia. Akizungumza kama ilivyoripotiwa na gazeti la Nation siku ya Jumatano, kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Democratic Movement Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ambaye amekuwa msemaji mkuu wa azma yake ya kuwania urais mwaka 2027, alisema kuwa viongozi wakubwa katika muungano huo wanafikiria kuongeza wachezaji wengine katika upinzani wao. Katika ujumbe wake, Mheshimiwa Enoch Wambua, ambao sasa unaonekana kusababisha mshtuko wa kisiasa, alisema kuwa muungano wa Azimio utakuwa chama, ikimaanisha kuwa wachezaji wengine kama watumishi wa umma, makundi ya kisheria na wanaharakati watakubaliwa kushiriki katika serikali ya Kenya Kwanza, kuwajibika wakati wowote unapohusiana na masuala ya taifa muhimu. Ni muda tu tunaozidi kuongezea. Na katika habari zingine ambazo pia zina siri yake ndani yake, ni habari kuhusiana na vile mpango wa Raila Amolo Odinga umeweza kupanga kuweza kuandaa maandamano hatari nchini Kenya, huku wengi wakisema kwamba maandamano haya yatakuwa ni maandamano hatari ambayo ataweza kumwacha Mkenya akiwa anaumia, wakati hao kama viongozi wa kitaifa wanazidi kubebea huku wakiwa na ulinzi wa kutosha. Je, mpenzi mtazamaji mpendwa wa channel hii ya Msingi News, ungeweza kutoa maoni gani wakati huu mgumu ambao Kenya itaenda kuweza kukumbana nao ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2023, ambayo imepatiwa jina 77?